Lakini dalili ya 4 ya mwanaume anayekupenda lakini hakuheshimu ni yule ambaye hakupi uhakika wa mahusiano yenu. Huaga nasema mahusiano is not about nakupenda pia, bali ni commitment. Ni kwamba haya mahusiano yetu yanahusiana na nini? Haya mahusiano yetu yana mwelekeo upi? Malengo yakoje? Muda huu tunatakiwa tuwe wapi? Miaka 2 inabidi tuwe wapi? Sasa hii dalili ya 4 ni kwamba hakupi uhakika wa wewe kuiona ama kuwa na maono ya mahusiano. Pengine mwaka sasa, miaka 3 unaisha, wewe unasikia tu nitakuoa, mambo yakikaa sawa. Hujui mambo gani yakikaa sawa. Pengine mwaka unaisha, utakutambulisha. Wazazi wapo, hujui atakutambulisha lini. Kwa hiyo kuna mambo mengi anaweza akawa anakuahidi lakini hatimizi ahadi zake, unajua. Kwa hiyo anaweza akawa anakupenda lakini ni yule mtu ambaye hana uhakika. Unajua kuna watu wanakupenda lakini hawana uhakika, hivi mimi niko tayari kuoa, mimi nipo tayari kuwa commitment, nijifungamane na huyu mwanamke kwamba ndio sihitaji tena mwanamke mwingine kweli. Mimi kweli nitaweza kutoa mwanamke mmoja. Kwa hiyo it's not about you. Sio tatizo lako yeye kutokuoa, ama sio tatizo lako wewe yeye kutokutambulisha kwa ndugu zake, bali inatokana na tatizo lake yeye kufikiri hivi mimi niko tayari. Kwa hiyo anakuwa muoga kuwa committed na mahusiano yenu. Kwa hiyo ukiona mwanaume hakuachi, anabaki na wewe lakini hatimizi ahadi zake katika namna ya ndoa, katika namna ya kutambulishana, katika namna ya malengo yenu ya pamoja, kuna jambo limetokea, labda nataka kufanya jambo la kimaendeleo, bado anasuasua kuona kwa ni kwamba kuna vitu vinamtisha katika akili yake na havikuhusu wewe kwamba eti wewe unakosea sehemu, no, bali ni yeye bado haamini kama yuko tayari kuwa committed na wewe. Kwa hiyo dalili ya 4 ni kwamba yule mwanaume ambaye anaogopa kuwa committed na wewe, kwamba sasa wewe unanimiliki. Kwa anakupenda lakini bado wewe mwenyewe uelewi hivi haya mahusiano yetu yanahusiana na nini, hivi mahusiano yatafika wapi hivi. Kwa anakupenda huko, anakuachia lumu ya kwamba inawezekana tukawa pamoja lakini inawezekana pia tusiwe pamoja. Kwa hiyo ni mwanaume pia namna hiyo. Ukiona mwanaume ambaye umuelewi, haimaanishi kwamba wewe anipendi bwana, mbona simuelewi, ananipotezea tu muda, it's okay. Kama haujaweza kurekebisha hilo tatizo lake la kukuheshimu, ni kweli anaweza akakupotezea muda. Na wapo wanaume ambao waliwapenda wanawake kweli kabisa, na anasema mimi siku nikikaa sawa nitamuoa huyu mwanamke, lakini kutokana na muda kupita mrefu anajikuta ule upendo unaisha na anaanza kupata majibu kwamba kama mwanamke nilikosea, anahama anaenda kwa mwanamke mwingine. Haimaanishi kwamba huyu nilikuwa naye alikuwa anipendi, no, pengine alikuwa anakupenda sana, lakini mmepoteza sana muda katika eneo ambalo pengine mlitakuwa mfanye maamuzi muingie katika ndoa, ili wakati anapojisikia amechoka anakuwa tayari kishakuwa committed na wewe na hawezi kufanya upuuzi mwingine. Na nisikufiche tu, kuwa committed inasaidia mambo mengi sana.